Leo niko na huzuni usiku wa leo kwa sababu hata tumepewa punishment ya kung'olewa usiku, afadhali wangegojea tung'oe mchana. Lakini wanasema wanatung'oa kwa sababu on Sunday tuliitwa na women epoka sheri mkutano yake pale Kagumo, na sisi sita tulienda hiyo mkutano, na tulienda kwa sababu ya kutetea Wanjiko, gender based violence na maneno ya girl child na maneno ya boy child na hii maneno mengine ya LGBT. Na after kutoka hiyo mkutano ni kama kulikuwa na communication ya kwamba hakuna MCA yote alifaa kuattend ama kwenda kwa hiyo mkutano wa women lab. Nauliza women lab na alichaguliwa na UDA na vile Ruto anampenda, kwani amekuwa azimio lini? Kwa sababu leo nimesikia deputy speaker pale assembly before atungoe akitweet ati sisi ni Kirinyaga azimio team. Na sasa hiyo inamaanisha mpaka viongozi wetu akina Kasheri au ndio viongozi wa azimio team ya Kirinyaga County Assembly. Kwa hivyo mimi nasema hivi, assembly ya Kirinyaga iko kwa hali mbaya kabisa. Na sisi kusema kweli tumeshikwa mateka, na hii assembly yetu tunaambiwa tu right, watu 25 wanaenda right. Lakini watu 6 tunaenda pande ya left kwa sababu lazima tusimame na Wanjiko ambaye ameturudisha kwa hii serikali yetu. Hao watu 25 wakiambua punguzeni basari kesho au pare basari na budget ile tumepitisha supplementary budget. Next week tuko na CFSP ambayo tumeanza kuuliza maswali, tukiuliza pesa yetu ya basari tunapewa ngapi. Hatujapewa hata shilingi moja imekwa in percentage. Kwa hivyo wale MCs wengine wanaambiwa pitisheni CFSP, haina pesa ya basari. Na sisi sita tunasema tunajua tumekapitia miaka iliyopita hapo, na tunasema lazima mweke milioni 10-10 kila ward ya kupeana basari mwaka ujao. Hawa watu tunaambiwa tupunguze pesa ya madawa. Kwani hospitali zetu zimekuwa na madawa lini? Kila mahali ukienda Kirugoya, ukienda wapi unatumwa private laboratories ukafanyiwa test huko. Alafu nyinyi mnakuja hapa tusupport na nyinyi tupunguze pesa ya basari, hiyo hatutakubali. Na hiyo ndio maana tunangorewa leo, na pia tulitetea yule jamaa alifukuzwa pale Kagio Market na wakasema lazima watu funze adabu. Lakini kama kufunzwa adabu ni kusimama na Wanjiko, tutasimama na Wanjiko mpaka mwisho.